Hello, Nyanze. Hello, this is Joseph from Medilink. I just want to train you and teach you how to assemble the automatic drinker. Now, what you are supposed to start, you are supposed to put some water here inside this bottle. You are not supposed to make it full. You put some water there up to halfway. Then after that, we screw this until it is tight to the bottle. This is called the bottom bottle. After that, tuweke from down. Ikuja juu hivyo. After that, to insert this one here. And we make sure imeingia kwa hizi crates. Then we rotate it clockwise until ipelekane na hizi mitaro, ndio maji iwe inamwagikia kwa hizi mitaro. After that, we have to tie a piece of rope here, kamba, and it I hold. We have done it here. Hii ndio kamba ya kuishikilia from the roof of the house. Then this pipe, it's supposed to be inserted to this. First you put it inside in there, then insert here, then you tighten. Hii shimo unatomboa the main pipe. This is the main pipe. The pipe which brings water from the tank. Inaenda straight, kama unatumia more than one drinkers, unaenda ukitomboa shimo, ndio hii pipe, ndio this part ingie kwa ile shimo, kwa kila drinker, mahali penye drinker iko. Then, but for now, we are not using the pipe to bring the water. Tutatumia that tap to bring the water to the drinker. So we have to remove it from there. You open some water, then weke hii hapa ndani, tushikilie ndio maji ikuje. Maji inafaa kukuja kwa drinker, kwa this surface. The moment maji itajaa, haitamwagika pale chini. Maji itajaa hapa. Ikijaa, hii uzito ya hii itaiplace chini hivi, this way. Naona nikiplace chini mimi mwenyewe inaacha kutoka maji. But nikiachilia, it is supposed to be like that. Yenyewe iji-place wakati maji itajaa, ndio ifunge maji isitoke. There are some technology imefanyiwa hapa ndani, ndio maji ikijaa pale ikipress chini iache kutoka. So utaona maji haitaweza kumwagika. Sawa, so you can see maji imeacha kumwagika, sababu ile uzito ime place ile kitu ndani. There is a spring here. Okay, another thing, kuku akikunywa maji ama vifaranga wakikunywa maji, ile maji ifungue, ikikuja kutafuta maji kibuza hapa, maji huanga inajitoa kidogo kidogo. But hakuna wakati itakuja kuja ijae pale. For now haiwezi toka sababu already kuna maji. We can do it again. We are doing it again. Naeka tap pale. Naeka the pipe kwa tap.
maji ndio inatoka. The moment maji imeweka uzito pale, ile kitu kinajipress chini, inafunga like this. Naona ikipress chini inajifunga, ikiachilia inatoka. So it is supposed to work like that. The moment maji imeweka uzito, itajifunga. That is how it works. Very easy. And this one, this is for adjusting. This is for adjusting the amount of water you want from the service. If you want some, if you want a small amount of water, una unlock, unafungua anti-clockwise, hii kitu inakuja juu. Ukitaka maji mingi, unafunga huko chini, hiyo kitu inaenda chini. Okay? That is how it works. Thank you. Papa, kusivu.